No more killings in the name of Jesus. Yes. No more genocide in Kenya. Yes. No more massacre of our children in Jesus' name. Hawa wote ni wahubiri ambao wako mahala hapa. Washirika tumewaambia waketi pale. Na tunataka kusema hivi kwa president wetu Dr. William Ruto. Sisi hatujafurahia hata kidogo. Tumekasirika kama wazazi. Sababu kizazi ambacho yeye anaua huyo mtoto wake. Panaitwa pepe sifa. That is the generation we expecting to be in power in years to come. Oh, yes. Na hakuna vile angekuwa ameretiwa na wana Kenya, then ikuwe sasa yeye ndiye ataenda kuwaua. There is a better way of ugly solution in Kenya. Bwana pepe sifa. Tunasema vijana wetu walikuwa wametokea wakiwa very wawaku wanafujo yote. Bwana pewe sifa. Amen. They are demonstrating and they are not funded by any political movement. Bwana pewe sifa. Hiyo ndio kitu inatuma sana kama wazazi. Dio. Si ile wakati mwingine tulikuwa tunasema hawa vijana wanapatiwa 200 shillings. Praise the living God. Amen. Hawa ni watoto wetu ambao wanakuambia hapana, naenda kupigania haki yetu. Bwana pewe sifa. Amen. Sababu ya yale mambo ambao we spoke about finance bill. Praise the living God. Amen. Tulisema hiyo finance bill na wanasema hata wanasoma kunduliko. Mimi ukiniuliza mambo mengi siwezi kukueleza, lakini najua vile kunaendelea. Hao watoto ni wasomi. Hao watoto wanaangalia ile mambo ambao inapitishwa na roho zao zinawakera. Na sisi ni kizazi chetu wale ambao sisi tumewazaa. So if they are representing us, we are the parents and we are saying no, nobody who will kill this generation again. It cannot happen in a timing of a believer, a president who believe in God, a president who goes on his knees kuomba Mungu. Na aliwepo hapo na maombi. Hawa watoto nilisema hata waende bunge, wanapewa sifa. Nini wataharibu hapo kuliko kuua roho ya mtu mmoja? Wakiharibu hata kama mifiti hapa kwa vitu vingine, zinaweza, tunaweza toa pesa na zitengezwe. Hiyo ni pesa ya raia ambayo ilijenga parliament. Hiyo ni pesa ya raia ambayo ilijenga state house. Hiyo ni pesa ya raia inalipa hao wabunge. Wanachopewa sifa. Ni pesa ya raia ambayo inatumika hata kwa president on daily basis. It is our taxes. So why do you reach a point of killing innocent people? Right now we have more than 150 tunasikia wamekufa. Hey. Yesterday night in Githurai kulifanywa massacre usiku. We have all those videos. Yes. Where is the fear of God? Praise the living God. Kwani kuogopa Mungu kumeenda wapi? Kwa nini tunafanya kama watu ambao hawaogopi Mungu? Wahubiri. Yes. We are not going to allow that. We are not. We refuse that in the name of Jesus. Yes. We refuse that in the name of Jesus. Yes. We refuse our children to die. Yes. Sisi tunakataa watoto kuuliwa. Yes. How can they pass wabunge KDF to be deployed to kill our young men? Yes. Where is the human heart? Kwani roho ya umuntu binadamu imeenda wapi? Don't we have the right to demonstrate? Whenever you kill them, you are igniting the spirit of bloodshed. And you are just watching. Mulisema wahubiri sisi hatujaongea. Watu wengi yetu inatuma ndani yetu. Na hatutaitikia. As far as we are alive, even if others are killed, mujue hiyo roho mujeyua. Because you cannot kill the spirit. Even if you kill 10 of them, or you kill 15 of them, there will be freedom in our country to talk the right things. Because generation yetu imefika mahali. Hawa sio wale mulikuwa mnapatia 200. Hawa sio wale ambao mulikuwa mnapatia 100. Yes. We are really appreciate our generation Z. Yes. Let them be allowed to demonstrate. Yes. Stop igniting their anger by killing one of them. The killing of one of them is what is igniting. Wao kufanya violence. How many will you kill? How many will you kill? Ndio mtoshereke. What I can assure you, what goes round comes round. Hiyo mambo unafanya kizazi chenu kiko pale mbele. Not unless una mtoto, then where you can allow. Hao watu wote tumeona wamekufa because of innocently rejecting the finance bill. Is there no any way, President Dr. William Ruto, where we are born
killing you? Who said that killing, shooting to kill is the solution of this country? This one is not like Uganda. Kenya sees it to make you, to know we know who we are. And we will not accept again our children to be killed in this country. We refuse that as Christians. We refuse that as body of Christ. And we are saying, no more killing. No more killing. No more killing. No more massacre. No more genocide. Namuta tufanya kama Rwanda sisi. Mutu katakate. We are 50, more than 50 million. And we cannot die because somebody is seated on throne. We respect you, yes, as our president. We respect you, we honor you. But those who are advising you to shoot to kill, that one before God, who we believe in, God who allowed you to sit on that seat, God who created heaven and earth, God who knows the future of those children, we are so pained. And we refuse, and we are telling you, President Dr. William Ruto, hiyo matendo ambao unatendea wa Kenya ambao walikuweka kwa hiyo kiti, maasura ambao walikuweka kwa hiyo kiti, mama mboga ambaye aliyekuweka kwa hiyo kiti, risasi jana zilikuwa zinakuta watu kwa nyumba, kwani hamuna utu, kwani hamuna Mungu ndani yenu? We are house of grudge. We are house of grudge, and we are refusing, and we refuse our young people. We refuse our young generation. God told me about revival. Na kanituma kwa your generation, ya Joshua. We refuse. You will not kill us. You will not kill our children. We are defending our children. We are saying we have right. No more killing for us innocent children. I'm a servant of God. God by God. Ima chosi ambao wa Kenya wanalea. Ima chosi ambao inatiririka. Ujichunge watoto wako wasikuje kulia. Afadhali uwe watu ambao wamezaa watoto. Afadhali uwe watu ambao wako 50 years. What have innocent children done? Nilisema nikajiuliza kuingia bunge, kwani kuna shida gani? Wakiingia, hata waingia huko nini wataharibu ambao sisi hatuwezi toa pesa tena? Si ni pesa zetu, ni tax zetu zinatolewa. Why, President Ruto, why are you doing this? Why are you betraying God who put you in that position? Why are you not standing on behalf of God who made you to sit on that seat? President Dr. William Ruto, kwa nini wewe unafanyia kanisa hivyo? Hawa watoto sababu ni vizazi ambao sisi tunakojea. They are the future generation. What are they learning from the church? What are they learning from us, the church? Umetuharibia mpaka kuna kufanya crusade. Sababu wanasema huyo mtu ni mcha Mungu. Imegeuka sasa sio mcha Mungu. He's a killer. Oh God of mercy. God of mercy. God of mercy. Sit on your throne. God, we refuse that bloodshed in Kenya. Father, may you turn the heart of President Dr. William. Jesus, have mercy. Jesus, have mercy. Have mercy on our children. Have mercy on our generation. God, have mercy. Speak to the heart of President Dr. William Ruto. Speak to him and the leadership. Those who are misadvising him, Lord. Father, turn their hearts. Turn their hearts, Lord. Turn their hearts, oh Lord. Turn their hearts, oh God. Turn their hearts, oh Jehovah. In the name of Jesus. I want us to pray for this generation, because I hear tomorrow they have passed a bill. They have passed a bill at parliament that KDF to be deployed. Now those people are normally told shoot to kill. Now ni watoto wetu ambao sai wanasema bado wataenda on the street. We don't want to see this bloodshed. Why will it happen when we have a president who is a Pentecostal? Kwani Mungu tumekufanyia nini baba? Jehovah, tunakataa kifo ya watoto wetu. Baba, tunakataa. Jehovah, tunakataa.
us, mercy, Lord, because of our generation. We love you, Jehovah. Father, because of revival, have mercy on us. Have mercy on us. If there's anybody who have done any sin, we repent on behalf of Kenya. We repent on behalf of our presence. We repent on behalf of Christ. We repent on behalf of our parents, even those who went ahead of us. Jesus, have mercy. We love you, Lord. We exhort you. In Jesus' mighty name.